Kwa miaka mingi, Kenyans working in South Arabia, especially domestic workers, ndio wenye huwa maids, wamekuwa wakiteseka sana sana. Si kuuliwa, si kunajisiwa, si ku... yani kwa mambo mingi sana. Wengine hata huwa wanapotelea huko South Arabia. Wengine huwa wanapelekwa deportation. After kuteseka kwa manyumba, wanapelekwa deportation. Na hapa kwenye unaona hawa wanafanya maandamano ni kwa deportation. Deportation kwenye huwa wanaenda, wanapelekwa, wakigoja, wasafirishwe, kurudishwa nyumbani. Imekuwa, yani kumekuwa na mambo mingi sana yenye hata haielewekangi inaanzianga wapi ama huwa inamalizikia wapi. Na kwa hii situation, saa hii situation yenye iko, kuna wale watu wenye huwa wanagojekea, either wanagojekea kwa wadosi wao. Wadosi wao huwa wanawashukua, wanawapeleka deportation. Mdosi wa Arabu akiona hakutaki ama kumebii kuna kitu, anaona iko kuna vile ako na suspicious, huwa anashukua mtu anampeleka deportation. Na wakati amekupeleka pale, ni kama ameenda kukudump there. Our government, tuko na embassy of Kenya yenye iko South Arabia. Lakini embassy yenye iko South Arabia, watu wenye wako pale, hakuna ile kitu huwa wanasaidianga watu. Sijui ni kama huwa wanaside na watu wengine ndio waendelee kunyanyasa watu wale wanyonge, wenye hawana chao, wenye hawana si, wenye hawajui wafanye nini. Wanashukuanga ile advantage ya kuwanyanyasa. It is the time now, Kenyans, we have to wake up and start talking. We start talking for our government to wake up and raise, waweze kututetea, waweze kutetea madada zetu, madugu zetu wenye huwa wanatesekea kwa hii country. Sababu our government huwa inapata pesa mingi sana sana through these people wenye wanaenda kufanya kazi huko. Huwa wanapata pesa mingi, lakini hawawashughulikii. Hata ikiwa uko na shamba na unataka mavuno, ni lazima ufanye kazi kwa hiyo shamba ndio upate mavuno. Ni kwa nini government yetu haishughulikiangi na hawashughulikangi vile wataweza saidia Wakenya wenye wako wanateseka South Arabia? South Arabia kwa Gulf countries, it is leading kwa kutesa Wakenya. Wakenya wengi sana huwa wanatesekea kwa hii country. Our government have to raise up na iweze kusaidia Wakenya wenye wako South Arabia, mostly in deportation. Ukiangalia unaona kuna watu wengi sana, thousands of Kenyans wenye wako deportation, of which deportation haufai kukaa. Wengine unasikia ati wako wanakaa miaka mwaka mzima. Mwaka mzima mtu akifanya nini? Ikiwa mtu alikuwa na makosa, si ahukumiwe, aende apelekwe kotini, aende afungwe, ajue anahukumiwa, anatumikia kifungo, amalize aende nyumbani. But ikiwa ni kuwekwa kwa deportation, anawekwa deportation afanye nini? Wengine wao, tumekuja kurealize that wengine wao wanakufia huko deportation na miili yao inapotea ikiendanga. Huyo miili huwa inapotea ikiendanga wapi? Kiini cha hao watu kuandamana, kuna a story ya Mkenya mwenye alikuwa akiitwa Mama Mimi. Na huyu msichana alikuwa amezalia South Arabia, akazaa na mforina mwenye alikuwa akisemekana ni Egypt, alafu akawa amegojeka akaenda hospitali. Wakati alienda hospitali aliachia darara mtoto wake, akaenda kwa hospitali alafu akashikwa. Wakati alishikwa akapelekwa deportation, na kwa saa hii ako hali mbaya.
wakati alifika pale, dalala alikataa kuleta mtoto na ikawa case, na ikawa hata mtoto huyu msichana hashughulikiwi na mtoto mwenyewe haletwi kwa deportation ndio aweze kusafirishwa arudishwe nyumbani. Imesemekana ati yule dalala ako ana side, ako pamoja na watu wa embassy, ndio wako wanafanyanga kazi pamoja. It have come to be realized that embassy huwa ina deal na wale wenye huwa wako na kusema, wenye walikembo hingi kitambo na wamekuwa mkifanya, ni kama wao ndio government ya Kenya wakiwa huko Saudi Arabia, wenye wanajiitanga madarara. Na wakati walikataa kuleta mtoto, ndio sababu hawa wanasema, na huyu mama na huyu msichana bado ako mgonjwa kwa saa hii, hasafirishwi, mtoto wake haletwi, na saa hii ako deportation, haperekwi hata haperekwi hospitali, hashughulikiwi arudi nyumbani. Ndio sababu ikafanya hawa wa Kenya waka decide enough, it is enough, and hatutaweza kuangalia Wakenya wenzetu wakikufa tukiwaangalia hivi. Alafu by then after kukufa miili yao ipelekwe nyumbani. Ndio sababu unaona hawa wameamua kustrike na kufanya maandamano ndio waweze kupata haki yao. Wengine wao wanasema wamekaa for more than 3 months, 5 months, wanafanya nini? Wanafanya nini huko? Ni kitu yenye inafaa kushughulikiwa. Kila mtu ako na vidole, ikiwa ni kujulikana sponsor wake ako na vidole, ashukuliwe tu vidole, arudishwe ajulikane mwenye alimleta sponsor wake. Yes, wako na biometric ya everyone. So hakuna the way, sijui ni nini ina happen kwa Saudi Arabia, sababu other countries like Qatar, mtu akishikwa hata ikiwa ni kupelekwa deportation hawezi maliza even 1 month, hata 2 weeks hawezi maliza, unamaliza ikiwa ni siku mingi sana, it is only like 10 days or 5 days unarudishwa nyumbani. Ikiwa ni countries zingine kama Filipina, uwezi waona kwa deportation wakikaishwa, hapana, sababu government yake ya Philippines iko tight. Hawa wengine hawakaangi deportation, sababu gani? Government inafanyanga kazi na iko na mkataba wenye wameagree na Saudi Arabia, hakuna kuweka watu wao huko. Ni kwa nini government yetu inalala? Ni kwa nini wanalalanga na wanapata pesa through Kenyans who are working there? It is the time that we have to say enough is enough. Enough is enough. Washa tupate haki yetu. Wewe mwenye umeona hao watu wakistrike, wamefanya vizuri. Ni nini wanafaa kufanya? Wanafaa kufanya nini? Ebu tupatane kwa comment section, guys. Thank you guys for watching. Continue subscribing, like, comment and share. Let us pray very hard for our Kenyans who are stuck in deportation, Saudi Arabia. Kenyan Embassy, mchague! Mchague kama ni mtashughulikia watu kundani ama mtadili na dalala. Mchague kitu moja. Veronica Achieng amepeana nini?